my joy. You are my song. You are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is the strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone. Bwana Yesu wasifiwe sana. Somo ambalo tunajifunza, tulikuwa tukiangalia juu ya kipengele kidogo, kwamba usifanye nini? Usikate tamaa. Kwa hiyo tulikuwa tunakiangalia hicho kipengele, na siku ya leo nikakwambia ya kwamba tutasogea mbele kidogo juu ya wale ama roho ya mauti ambayo imeingia kwenye mfumo wa maisha ya mtu kwa sababu ya kukata tamaa. Roho ya mauti ambayo imeingia kwenye mfumo wa maisha ya mtu kwa ya kukata tamaa. Tukisema kwa habari ya kukata tamaa, tunazungumza juu ya nini katika ulimwengu huu? Manake ukumbuke ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa mambo mengi sana. Na haitoshi tu ya kwamba ni ulimwengu uliojaa mambo mengi, lakini ni ulimwengu ambao upo karibu na mwisho. Hebu mwambie jirani yako, ni ulimwengu ambao uko karibu na mwisho. Ninaposema ya kwamba ulimwengu ambao uko karibu na mwisho, ninazungumza tuko kwenye majira ya mwisho, karibu na Yesu kuja kulichukua kanisa lake. Tuko kwenye majira ya mwisho, wakati ambao karibu Yesu anakuja kulichukua kanisa, ama kwa ajili ya kuja kuwanyakua wateule wake. Kwa ajili ya kuja kuwanyakua wateule wake. Kwa hiyo ibilisi anafanya kazi kwenye majira haya kwa kasi zaidi, kwa sababu anajua ya kwamba wakati alionao ni mchache. Ibilisi anafanya kazi kwa kasi zaidi kwa sababu anajua wakati ambao anao ni mchache. Ni wakati alionao ni mchache sana. Kwa hiyo tuko kwenye yale majira ambayo maandiko yanasema ya kwamba aliye muovu nafanya nini? Na azidi kuwa muovu, lakini na mtakatifu azidi kujifanya nini? Na azidi kujitakasa. Tunaishi kwenye majira ambayo ni ya mwisho. Sio majira tena ambayo ya kubembelezana. Ni majira ambayo kila mtu lazima aweze kukaa kwenye mkao wa unyakuo. Bwana Yesu wasifiwe. Bwana Yesu wasifiwe. Kwa hiyo ni majira ambayo ibilisi anafanya kazi, lakini pia ni majira ambayo tutaziona nguvu za Mungu halisi kwa wale wote watakao mtaka Mungu na nguvu zake. Amen. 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 Tutamuona Mungu ama tutaziona nguvu za Mungu halisi kwa wale ambao wanataka kumuona Mungu halisi kwenye maisha yao. Nimelitumia ilo neno nguvu za Mungu halisi kwa sababu kuna nguvu nyingi kwenye wakati wa nini? Kwenye wakati wa mwisho. Ndio maana maandiko yakatueleza ya kwamba siku za mwisho kwenye kitabu cha Timotheo ya kwamba zitakuwapo nyakati za hatari. Siku za mwisho pata kuwepo na nyakati za hatari. Kwa hiyo nyakati hizi tunaweza tukayaona mambo mengi ya kutisha, yasiyopendeza sana, yaliyo maovu sana kwenye wakati wa mwisho, kwa sababu hata ule utu ama ile hofu ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha ya mtu, ama ile mtu kumwangalia mtu mwenzake akasema huyu ni mtu wa karibu, ama huyu ni mtoto wangu, ama huyu ni baba yangu, ama huyu ni mtu fulani, napaswa kumtendea mema, hiyo hali itaondoka kwa sababu tuko kwenye wakati wa nini? Wakati wa mwisho. Kwa maana mantiki wanasema ya kwamba wakati wa mwisho, licha tu ya kwamba watu watajitenga na imani ya kweli,
lakini pia anasema wakati wa mwisho watu watakuwa ni watu wasio na shukrani, wasio wasafi, wakaidi, wenye kujivuna, wapenda wanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa huku wakizikana nguvu za Mungu. Anazungumza juu ya wasaliti, wakaidi na vitu vingi, watu wasiopenda wa kwao, wasingiziaji na vitu vingi, anasema anazungumza kwenye maandiko yale. Kwa hiyo utaona ya kwamba siku za mwisho upendo wa wengi pia utafanya nini? Utakoma na ukatili utaongezeka. Kwa maana unaweza ukawa shahidi unapoangalia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, unaposikiliza vitu fulani fulani, unaposikiliza taarifa za habari, unaweza ukaona kuna matukio ambayo yanatokezea mengi, matukio mbalimbali mengi ambayo yanatokezea, na matukio mengine yanayotokezea, hiyo ni ishara ya kwamba ni siku za nini? Siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Paka ninatamani ya kwamba laba ningelikufundisha somo linalohusu siku za mwisho, ungenielewa zaidi. Na nafikiri, sijui kama Mungu akuja kunipa neema ya kukufundisha, nitakufundisha kwa nini ninasema ni siku za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu watusaidie. Kwa hiyo ninapozungumza juu ya nyakati hizi, kwa hiyo kuna mambo mengi sana, Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea. Ndio maana unaweza ukasikiliza vitendo ambavyo vinafanyika juu ya dunia, vinavyofanyika juu ya nchi, ni vitu vigumu, ni vitu vibaya, ni vitu vya kiukatili na mambo mengi mabaya yanafanyika. Watu sasa hivi wengine wanakuua kwao sio shida. Kuua sio shida. Ndio maana unaweza kusikia kwamba kuna watu wamekatwa mapanga, watu wameingia kwenye familia, wameua watoto wote, wamefanya hivi na hivi, vitu ambavyo unajiuliza kwa yule ambaye ana hofu ya Mungu, bado anajiuliza hivi inawezekanaje mama akazaa mtoto akakaa naye miezi 9 tumboni, baada ya miezi 9 tumboni akajifungua akakaa na huyo mtoto akamlea miezi 2, 3, 5, 10, mwaka mmoja, mtoto anafikisha miaka 4, mama anamnyonga au baba anamchinja au ama fulani ana baba anambaka mtoto wake, ama mama anafanya kitu hichi na hichi. Unakutana na matukio ambayo sio ya kikawaida, unajiuliza ule utu umeenda wapi? Tumesikia vitu vingi ambavyo vimetokezea hapo nyuma, watu wanaokotwa wakiwa wameuawa, wengine wamefungwa kwenye viroba na vitu vya kikatili vya namna hiyo. Unajiuliza swali, ule utu, ile hofu ya damu kumwagika ama mtu kumwaga damu imeenda wapi? Kwa tunaishi kwenye wakati wa mwisho, na kwenye wakati wa mwisho matukio ya namna yanaweza yakatokezea, yanaweza yakaendelea. Lakini ndio maana maandiko pia yanazungumza, ya kwamba kwa hiyo ibilisi atakuwa anafanya kazi sana, kwa sababu anajua wakati alionao ni mchache. Mwangalie jirani yako, mwambie ibilisi anafanya kazi kwa kasi, kwa sababu anajua wakati alionao ni mchache. Mwambie tena. Anajua wakati alionao ni mchache. Lakini na wale ambao wanamfuata Kristo Yesu, maana yake na wao watatembea katika ile kweli ya Kristo, na Mungu anawatafuta hao ili adhihirishe ile nguvu ya siku za mwisho. Kwa sababu lazima, kama ibilisi atafanya kazi kwa kasi, na wale wanaomtumaini Kristo Yesu lazima wapewe nguvu ya tofauti. Haleluya. Kwa maana anasema wale wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Ile nguvu mpya maana yake anazungumza juu ya upako mpya, upako ambao haujawahi kutokezea, ambao umewekwa kwa ajili ya siku za mwisho. Kwa maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Gaya kwamba na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa lini. Maana yake lazima utukufu wa mwisho uwe mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utukufu wa mwisho uwe mkubwa kuliko utukufu wa huko nyuma. Na lazima utafute utukufu mpya kwenye maisha yako ya sasa, uwe tofauti na mwaka jana na mwaka juzi na miaka iliyopita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kama ulikuwa unawachimbia wachawi, katika wakati wa mwisho wachawi wakukimbie wewe. Kama mapepo yalikuwa na kukimbiza, kwenye wakati huu mapepo ya kukimbie. Utukufu wa siku za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kwa hiyo tunaishi, tunapoishi kwenye ulimwengu ambao umejaa vitu vya namna hiyo, ukatili wa namna hiyo, upendwa wengi utapoa, vitu vingi vitatokezea, mauaji yatatokezea. Maana yake ni majira ambayo mtu anapaswa kukaa kwa namna ya tofauti. Kwa sababu ndio maana sasa maandiko yanasema sasa ya kwamba atakayevumilia kwenye majira haya sasa, atakayevumilia mpaka mwisho atafanya nini? Ataokoka. Kwa sababu tunapoishi kwenye nyakati za namna hii, kuna vitu vingi ambavyo utakutana navyo vya kukata tamaa, kukukatisha nini? Tamaa. Utakutana na vitu vingi vya kukukatisha tamaa, vya kukufanya uishie njiani, lakini maandiko hapo yanasema ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka? Tumeokoka. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wa mwisho wengine watajitenga na imani wakizifuata roho zinazodanganya. Kwa hiyo sio tu kwamba umeokoka, lakini ushike wokovu wako tena kwa kutetemeka, lakini ushike wokovu wako mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake atakayeweza kufika mpaka mwisho, huyo ndiye atakayepewa nini? Taji ya kwamba ndiye mshindi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaishi kwenye maisha na kwenye majira ambayo yako mambo mengi ya kukatisha tamaa. Yako mambo mengi ya kukatisha nini? Tamaa. Lakini imekupasa kuvumilia. Haleluya. Imekupasa ufanye nini? Kuvumilia. Hebu niulize swali. Wangapi ambao wanafikiri maamuzi yao ya kuja kwa Kristo ni maamuzi sahihi? Nyosha mkono juu. Yaani maamuzi yako ya kuwa Mkristo. Nikisema kuwa Mkristo sizungumzi, nazungumza juu ya kukubali kumilikiwa na Kristo. Haleluya. Wa ambao haunizungumze kwa lugha nyepesi ya kwamba wale ambao wameamua kuokoka na wanaona uamuzi wao wa kuokoka wamefanya uamuzi mzuri. Nyosha mkono juu. Basi jipigie makofi katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yakobo, ile sura ya tano pale tulipita pale, nikurudishie alafu nisogee mbele tena. Kitabu cha Yakobo ile sura ya tano ule mstari wa saba. Kitabu cha Yakobo ile sura ya tano ule mstari wa saba na wa nane. Yakobo tano mstari wa saba na ule mstari wa nane. Utawezaje kuishi kwenye ulimwengu ambao umejaa vitu vya kukatisha tamaa, umejaa maumivu na mateso na vitu mbalimbali kwenye mifumo ya maisha ya mtu? Unawezaje ukaishi kwenye majira ya namna hiyo? Kwa sababu unaishi kwenye majira ambayo ni ya siku za mwisho, na kwenye majira ya siku za mwisho mambo mengi yanaweza yakawepo kwenye maisha ya watu, yanaweza yakatukia kwenye maisha ya watu. Lakini unawezaje ukaishi kwenye majira ya namna hiyo? Maana yake yanaweza yakawepo mambo mengi sana ya kukatisha tamaa kwenye maisha yako, ya kukuumiza, yanaweza yakakufanya uamue kuacha imani, yanaweza yakasababisha vitu vingi kwenye maisha yako. Lakini je, utawezaje kuishi kwenye ulimwengu huu? Lazima Mungu akupe uvumilivu. Amen. Mwambie mwenzako, Mungu akupe uvumilivu. Mwambie tena. Mwambie tena. Uvumilivu ni nini? Mwambie jirani yako, uvumilivu ni tunda la Roho. Mwambie tena. Hebu nitajie tunda la Roho. Uvumilivu, endelea. Unaweza kuona pale kwenye kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 ule mstari wa 22 pale anaposema, lakini tunda la Roho nini? Tunda sio matunda, sawa eh? Ni tunda la Roho. Alafu anasema ile tunda la Roho ni nini? Upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
lile neno. Sasa hajasema ya kwamba uwe mpole kiasi, sawa eh? Sasa wengine nasema yeye hata maandiko yanasema uwe mpole, haimaanishi ya kwamba uwe mpole kiasi. Hapana, lile neno kiasi lina maana ya, ina maana ya labda ni kuchorea kitu. Kwa hiyo maandiko yanaposema kwanza tunda la Roho, lazima uelewe kitu kimoja, ya kwamba tuchukue tunda la Roho, sawa eh? Ili ni tunda la nini? Labda ili ni tunda la Roho. Ndani ya ili tunda kuna nini? Upendo, uvumilivu, uaminifu, upole na nini? Na kiasi. Hapo hii kiasi kwa kwenye tafsiri nyingine inazungumza juu ya self control, ama kwa tafsiri nyingine inaweka kuwa nidhamu. Mwambie mwenzako nidhamu. Kwa hiyo ili tunda la Roho ni moja, lakini ndani yake kuna hivyo vyote. Kuna upendo, uvumilivu, tuwema na nidhamu. Amen. Kwa hivi vyote vinakuwa ndani ya ili tunda la nini? Tunda la Roho. Kwa hiyo sasa kwenye maisha yetu tunahitaji Roho Mtakatifu akija na ili tunda, ama matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwetu, isababishe nini? Inasababisha uvumilivu. Uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu unaletwa na Roho wa Kristo. Amen. Na ninaomba kati ya vitu ambavyo Mungu atuongezee ni nini? Uvumilivu. Mwambie jirani yako, Mungu akupe uvumilivu. Niliwahi kukupa ushuhuda juu ya siku moja baba mmoja tumia message. Haikuwa message nzuri. Akaniambia, mtumishi, naomba unijibu jambo moja tu. Kati ya mambo mawili nijibu hili moja. Nimuue nimrudishe kwao. Bwana Yesu atusaidie. Nimuue au nimrudishe kwao? Hebu muulize jirani yako, sasa wewe ndio mtumishi, unajibuje? Ungemjibuje? Eh? Sasa mimi hata sikujibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikujibu uwa wala usiue wala usirudishe kwao au urudishe kwao, sikujibu hivyo. Lakini ninazungumza juu ya nini? Tunaishi kwenye ulimwengu ambao, nikamuuliza huyu mtu, kwa nini ufikie kwanza kufanya maamuzi ya namna hiyo? Na ni nani? Akaanza kunielezea ya kwani hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hivi ilipofikia, huyu mtu anatafuta kuniua. Lakini ni nani? Ni mke. Kashamshika akimwekea sumu, sio mara moja. Sasa ni muue? Haikutosha, akamchukua mtoto wake. Yaani mama akamchukua mtoto, alafu akaenda mtoto yuko alikuwa form 2. Akaenda kumtafutia wanaume. Hapo ananiambia, mtumishi, haitoshi, ndani kwangu nimeweka hela. Akaja akaiba milioni 50. Lakini mtumishi, kama haitoshi, vitu vingine vingi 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 vigumu. Sasa naomba unisaidie, jibu swali moja. Nimuue ama nibebe nirudishe kwao? Kwa nini nazungumza hichi? Naweza ikawa sio kizuri, lakini tunaishi kwenye wakati wa nini? Wa mwisho. Mwambie jirani yako, tunaishi kwenye wakati wa mwisho. Tunahitaji msaada wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu aje na lile tunda. Amina. Ili tunda la kimungu likikaa kwenye maisha yetu, mwambie jirani yako, hautaua. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Yakobo
anasema hivi, ile sura ya tano, nisome sasa ule mstari wa saba, anasema hivi: lakini vivyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama mkulima ungojea mazao ya nchi yaliyo ya thamani, anavumilia hata inapotaka mvua ya kwanza mpaka mvua ya mwisho. Ule mstari wa nane anasema, nanyi vumilieni mkirutubishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kumekaribia. Haleluya. Vumilia, lakini irutubisha moyo wako. Amina. Kurutubisha moyo wako ni kujichunga usije ukamkosea Bwana. Haleluya. Kutunza moyo wako, maandiko yanasema ya kwamba ndani ya moyo wa mtu kuna vitu vingi sana, lakini kuuchunga moyo wako, usiruhusu vitu vikaingia ndani ya moyo wako vikaenda kukata yale mawasiliano yaliyoko kati yako na Mungu, hasa kwenye wakati huu wa mwisho. Na sababu hiyo sasa wengi wamejikuta katika hali ya maisha yanayosababisha ukate tamaa. Hata kama utaki kukata tamaa, wengine wanakata tamaa, na wengine katika kukata tamaa wanafungua mlango wa mauti. Bwana Yesu atusaidie. Wanafungua mlango wa nini? Wa mauti. Kwa hiyo wakifungua mlango wa mauti, roho ya mauti inaingia, inaanza kusababisha mambo mengi, inaanza kuharibu mifumo ya maisha ya watu, inaanza kuharibu maisha yako. Lakini kumbe ulipofika mahali ukachoka ukatamka maneno ya mauti, ilipofika mahali ukachoka tamaa ukatamka. Saa nyingine unaweza usitamke nje ya kinywa chako, lakini ndani ya kinywa cha moyo wako ukazungumza juu ya nini? Juu ya mauti. Na kwa sababu hiyo roho ya mauti ikaingia. Na bahati mbaya sana, roho ya mauti ikiingia huwa inajitengenezeaga utaratibu wa kutawala. Mungu atusaidie. Kwa tuna watu wengi ambao wamechoka. Ndio maana juzi mtaona tuliita watu hapa walichoka, wamekata tamaa. Ukiangalia kwa watu ambao tuliwaita hapa mbeleni, wote waliokuja, utaona zaidi ya 75% ya waliokuja hapa mbele wote walianguka na mapepo. Kwa nini? Wakati unakata tamaa, unafungua mlango wa mauti. Kwa maana nilikufundisha ya kwamba pia unapokata tamaa unasababisha macho yako yasifanye nini? Yasione. Na macho yako yakaona ile nguvu ambayo Mungu ameificha au ameifanya. Kwenye kile kitabu cha Waefeso nilikueleza juu ya ile mambo manne makubwa ambayo yanatokezea endapo mtu anaona. Nikakwambia kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza ile mstari wa 18 anasema ya kwamba, na macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wake. Kwa hiyo kama macho yako yakifunguliwa, utajua tumaini la wito wa Yesu, ya kwamba amekuja duniani kwa ajili ya kukukomboa. Haleluya. Haleluya. Hilo ukilijua, maana yake hautakata tamaa, si ndio? Kwa hiyo upofu unapoingia unashughulikia. Kwa hiyo uwezo ukaona thamani ya Yesu kuja duniani, huwezi ona. Kwa hiyo maana nasema ya kwamba macho yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Alafu anasema ubora wa ukuu wake na utajiri wa utukufu wake kwa waaminio jinsi ulivyo. Utajiri wa utukufu wake, utajiri wa uwepo wake, utajiri aliyoubeba Kristo, ubora wa uweza wake, lakini na utendaji kazi wa nguvu za uweza wake ndani yetu. Kwa hiyo hayo yote yanafichwa, hayo yote yanaondoka kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ni rahisi kujiona ya kwamba uko mwenyewe. Hata kama ulikuwa una nguvu ndani yako, unapokata tamaa ni kama mtu ambaye akikata tamaa ni kama mtu ambaye anazima vitu vyote ambavyo vinasababisha nuru kwenye maisha yake. Ni kama mtu anazima vitu vyote ambavyo vinasababisha nuru, hatimaye linakuwapo giza. Kwa hiyo anakuwa amekata tamaa. Kama alikuwa na ufahamu mzuri, ule ufahamu unatiwa giza, unazimwa. Nini? Amekata tamaa. Kama alikuwa ana kitu fulani anataka kufanya, kinazimwa, amekata tamaa. Kwa hiyo unapokata tamaa, unaharibu mfumo wa maisha yako, na si tu mfumo wa maisha yako, mfumo wa kibiashara, mfumo wa ndoto ulizonazo, na kila kitu kinaharibika.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Utakumbuka miaka fulani kuna watu ambao walifundishwa ya kwamba Yesu anarudi muda fulani, miaka fulani, siku fulani, tarehe fulani. Walipofundishwa wakatoka wakaenda wakapanda mlimani, watu wakauza vitu vyote wakaenda kumsubiri Yesu anarudi. Ni nini? Maana yake inapofika unakata tamaa, uwezo wako wa chimamuzi unafika mwisho. Unapokata tamaa uwezo wako hata kufanya kazi unafanya nini? Unaisha. Unapofika mahali unakata tamaa uwezo wako kufanya biashara unaisha. Unapofika mahali unakata tamaa hata uwezo wako wa ubunifu kwenye eneo lolote unaisha. Lakini pia ikifika mahali ukakata tamaa, kuna vitu vingine hata kwenye mfumo wa kifamilia vinafanya nini? Unashindwa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu umekata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu umekata tamaa kwa ajili ya eneo hilo. Na roho ya mauti sasa inaingia na kuanza kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu, na itakuwa ni ngumu sana kuweza kujitoa hapo mpaka uamue sasa ya kwamba ninaamua kunyanyuka tena, ninaamua kusimama tena, ninaamua kutoka mavumbini tena, ninaamua kufanya hivi na hivi tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike hapo, kwa sababu usipofika mahali ukaamua tena, ishuo likata tamaa, maana yake hata ufanyiwe nini hauwezi kutoka hapo. Lazima kwanza wewe uamue ya kwamba ninaamua kutoka hapo, naamua kutokukata nini, kutokukata tamaa. Kama nilikata tamaa, Mungu naomba unisamehe kwa kukata tamaa kwangu, lakini nanyanyuka tena. Unaposema hivyo na unapofanya maamuzi hayo, ghafla nuru inaanza kuingia kwenye lile giza, alafu naanza ibilisi, inakuwa rahisi kufanya nini? Mapepo inakuwa rahisi kutoka na kuyaachia maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mtu mmoja ambaye alifanya biashara akapata hasara, akajaribu tena mara ya pili akapata hasara, akajaribu mara nyingine akapata hasara. Hiyo mara ya mwisho nakutana naye tayari amefika mwisho ya kwamba sitaki tena, nimekata tamaa. Fedha ambazo alikuwa akatokezea mtu akamwambia endelea fanya biashara, akapewa mtaji, akauchukua ule mtaji ameuweka ndani, siko tayari tena, amekata tamaa, amechoka, naenda kurudisha hela ya watu, siwezi tena, amekata nini? Ukikata tamaa hata ukiwa na elimu ya namna gani, hiyo elimu haiwezi kukusaidia tena, haiwezi kukusaidia. Ukifika mahali ukakata tamaa, hata wewe una vyeti vizuri haviwezi vikafanya nini, vikakusaidia, kwa sababu mwisho wa kukata tamaa roho ya mauti ikiingia itaanza kukupelekea kwenye mawazo ya kufanya nini, ya kufa. Bwana Yesu atusaidie. Wale ambao wanafuatilia mitandao, nilikuwa nasoma leo juu ya mahali fulani. Juzi nilikueleza juu ya ule mtoto ambaye aliamua kujinyonga kwa sababu ya ugomvi wa mambo ya kisiasa kati yake na nani? Na mama yake. Mama yuko chama fulani, baba yuko nani, mtoto yuko chama fulani. Mtoto anamwambia chama hichi ndio hivi, mama anasema hivi. Mama alipompiga mtoto kibao, mtoto akasema unakataa kuingia kwenye chama hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, alafu unanipiga. Akatoka analia hapo, kesho akapanda akachukua kamba akajiua. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Leo nilikuwa nasoma tena binti amechapwa na baba yake tu, baada baba yake kwa ajili ya tabia fulani akatoka hapo, kwa nini unanichapa, akachukua kamba akaenda akajinyonga. Watoto wa form 4, Mungu atusaidie sana. Nini? Hakuna kitu kibaya kama mtu kufika mahali akachoka. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu akutie nguvu tena. Mwangalie tena. Kwa sababu ikifika mahali ukachoka, roho ya mauti inaingia. Yaani ukifika tu mahali ukachoka, roho ya mauti inafanya nini? Inaingia. Ukifika mahali ukachoka na tunda la uvumilivu likawa halipo, mauti inaingia. Nafikiri mtakuwa mmesikia juu ya mtu mmoja ambaye amemuua
mke wake. Kamchoma kisu shingoni, mke akafanya nini? Akafa. Alipo mchoma kisu shingoni mke akafa, na yeye akachukua kisu akajifanya nini? Akajichoma, akapasua tumbo na utumbo wote weka hapo chini. Bahati nzuri hajafa. Kwa hiyo amemwahi. Mwangali jirani yako kumwambia usiruhusu nafsi yako kuchoka. Nafsi ikichoka inafungua mlango wa mauti. Na roho ya mauti ikiingia inaanza kumiliki kuanzia kwenye fikra, inaanza kumiliki kuanzia kwenye akili na vitu vingi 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 sana. Vingi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana Mungu atusaidie kwenye majira haya katika jina la Yesu. Amen. Kwa unahitaji kuvumilia wakati huo ukimtazama Kristo Yesu, ya kwamba hata katika hili bado Mungu anaweza. Haleluya. Mwangalie jirani yako mwambie Mungu anaweza. Mwambie tena, hata kwenye hilo unalopitia bado Mungu anaweza. Alafu mwambie wewe una thamani kubwa zaidi ya hicho kinachokukatisha tamaa. Una thamani kubwa. Haleluya. Bwana Yesu wasifiwe. Una thamani kubwa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Hata kama mtu mwingine hawezi ona thamani yako, lakini mimi kutokuiona thamani yako haifanyi ya kwamba Mungu, haifanyi ya kwamba wewe usiwe na thamani mbele za Mungu. Hata kama wewe usipoona thamani yangu, hainibadilishia kwamba mimi kutokuwa na thamani mbele za nani? Mbele za Mungu. Hata kama rafiki yako, mume wako, mke wako haoni thamani yako, hata watoto wako hawaoni thamani yako, nataka nikwambie hiyo haiondoi ya kwamba wewe bado ni wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako tena mwambie wewe ni wa thamani. Mwangalie usoni tena mwambie wewe ni wa thamani. Mwangalie, geuka nyuma, mwangalie na aliyoko nyuma yako tena mwambie wewe ni wa thamani. Ombi langu mbele za Mungu, yageuze macho yako. Usiangalie yanayokuumiza na kukatisha tamaa, bali muangalie yule aliyekufa kwa ajili yako. Tunaishi kwenye wakati wa mwisho wapendwa. Wakati wa mwisho, ukiangaliza macho yako kwenye mazingira, kwenye hali zinazokuzunguka, utakata tamaa tu. Kwa sababu tuko kwenye yale majira kama yale ambayo wana wa Israeli walimkosea Mungu, Mungu akaachilia nyoka katikati yao. Wale nyoka wakawa wanawang'ata. Kwa hiyo Mungu akamwambia, walipomlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, nyanyua nini? Nyoka wa shaba. Akawepo nyoka wa shaba hapo. Nyoka wa shaba, uwepo wa nyoka wa shaba sio kana kwamba ndio ukomo wa wao kuung'atwa. Isipokuwa wakati wanang'atwa, macho yao yao yanaangalia nyoka wa shaba, hawakufa. Haleluya. Haleluya. Lakini kama ukiondoa macho yako kwenye nyoka wa shaba, ukawaangalia wanyoka wanaokuzunguka, wakikung'ata, my friend, utafanya nini? Utakufa. Nini ambacho ule ulikuwa ni mfano? Yule nyoka wa shaba ni Yesu Kristo leo. Amen. Ya kwamba sawa, kuna mambo mengi yanayotuzunguka, ziko changamoto nyingi ambazo unakutana nazo, na changamoto nyingine ambazo unakutana nazo, lengo la hizo changamoto ni kukuondoa kumtazama Kristo. Sasa ufanyaje? Mtazame Kristo. Haleluya. Vinaweza vikawepo, zikawepo sababu elfu vya kukufanya uiache imani, lakini ishike imani kwa kumtazama Kristo. Usiangalie macho yako yanayokuzunguka. Nyoka wa shaba amekwisha kuinuliwa, Kristo Yesu. Yachukue macho yako, muangalie yeye. Hata kama unaona kuna vitu haviendi, mtazame yeye. Hata unaona ya kwamba kuna vitu ambavyo umeomba bado hujapata majibu, na matusi huko nje ni mengi, usisikilize matusi, msikilize Kristo anasemaje. Haleluya. Mtu mmoja akasema ya kwamba sintasumbuliwa na kile ninachokisikia, na wala sintasumbuliwa na kile ninachokiona, ila ninasumbuliwa na kile ninachokiamini. Bwana Yesu wasifiwe sana. Bwana Yesu wasifiwe. Hiyo unaweza ukafuatilia mwenyewe kwenye kile kitabu cha Hesabu, ile sura ya 21, ule mstari wa 6 paka na kuendelea paka wa 7, utaona pale anazungumza juu ya yule nyoka wa shaba na vitu ambavyo viko pale.
Lakini nataka nizungumze kidogo kwa dakika tatu kwa habari ya sasa mauti inapoingia inafanya nini. Kwa sababu mambo mengi ambayo tunayaona mengine au yaliyotokezea kwa sababu ya ukata tamaa, mengine yametokezea au ni matokeo ya roho ya mauti. Ni matokeo ya nini? Ya roho ya mauti. Hebu sema matokeo ya roho ya mauti. Mwambie tena. Sema tena. Mengine ni matokeo ya roho ya mauti. Kama kujaribu kujiua ni matokeo ya nini? Ya roho ya mauti. Kupenda kufa, nilikueleza hii ya kwamba kuna watu wanatamani kufa. Mtu kumona, akiona hata mtu aliyekufa anasikia yani amepumzika, yani singelikuwa ni mimi. Maana yake ukiona ya kwamba inafika mahali unatamani hivyo, maana yake ndani yako kuna nini? Kuna roho ya nini? Roho ya mauti. Umefika mahali ukasema ni afadhali ningelikufa. Ile kusema ni afadhali ningelikufa tayari ni mlango wa nini? Wa mauti. Na mauti kiingia sasa inaweza ikasababisha vitu vingi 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 vingi. Ndio maana kama kuna mtu pia labda amewahi kununua dawa nijue, au akatafuta kitu cha kujiua, maana yake kwenye ulimwengu wa roho tayari yuko chini ya umiliki wa roho inayoitwa nini? Mauti. Bwana Yesu atusaidie. Mauti ni nini? Mauti ni roho. Mauti ni roho ambayo ina, ukisoma kwenye maandiko, labda uko mbeleni tutaingia ndani kidogo, lakini ukisoma kwenye neno utaona ni kama kitu ambacho kina ufahamu, kina uelewa, kina masikio, kinaweza kikasikia, kinaweza kikafanya maamuzi juu ya maisha ya mtu ama juu ya kitu fulani. Kwenye kitabu cha Ayubu ile sura 28, nisome mistari miwili hapa tuombe. 28 ule mstari wa 22 anasema hivi: uharibifu na mauti husema. Uharibifu na mauti husema. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti. Uharibifu na mauti vinasema. Kumbuka ya kwamba uharibifu ni matokeo ama ni roho pacha na mauti. Mahali popote ambapo kuna roho ya mauti, uharibifu ni lazima uwepo. Lazima uwepo. Yani vitu ambavyo vinaenda pamoja. Yani ni kama vile ambavyo huwezi mtenganisha Roho Mtakatifu na nini? Na tunda la roho. Kwa sababu uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake, ana tunda la roho, ana zile karama, ana huduma na karama tisa, ana huduma kadhaa. Kwa hiyo uwepo wake kuna kitu. Kwa hiyo uwepo wa roho ya mauti inaambatana na roho ya nini? Uharibifu. Kwa maana anasema uharibifu na mauti vimesema. Tumemsikia mama fulani kwa masikio yetu. Maana yake kitonyesha ya kwamba mauti na nini? Ina masikio. Hebu muulize jirani yako, mwambie wewe, mauti imekusikia? Hebu mwangalie usoni tena, muulize wewe, mauti imekusikia? Imekusikia. Hapo inasema nimemsikia tena kwa masikio. Tumemsikia kwa masikio yetu. Lakini inachoongea hapo ni mauti ambayo ilikuwa imeambatana na nini? Ni mauti ambayo imeambatana na uharibifu. Kwa hiyo hivi vyote vinaweza vikaenda pamoja, na vikienda pamoja vina uwezo wa kukaa. Mauti ina uwezo kukaa juu ya mtu, ina uwezo kukaa juu ya kitu, ina uwezo kukaa juu ya barabara, ina uwezo kukaa kwenye kila eneo. Inategemea kwamba imeenda kukaa wapi.
Kwa hiyo ina uwezo wa kwenda kukaa kwenye mikono ya mtu. Na uwezo kabisa kukaa kwenye mikono ya mtu. Imeenda kwenye mikono ya mtu kufanya nini? Inapoenda roho ya mauti, inaenda na nini? Uharibifu, usisahau. Ya kwamba uharibifu, mauti na nini? Na uharibifu vimesema hivi. Kwa hiyo inaweza ikaenda ikakaa kwenye mikono ya mtu. Huyo ikienda kukaa kwenye mikono ya mtu, maana yake lazima tuone uharibifu. Kwenye nini? Kwenye mikono. Kuna mtu mmoja, wala sio mmoja, wengi sasa wameshaniletea simu ya kwamba mtumishi, nimeileta hii simu. Sijui hii ni simu ya kila nikichukua simu yani nitaiharibu tu. Nitaiangusha tu itaharibika. Nitaidumbukiza kwenye maji. Yani ndani ya muda mfupi, yani simu nimenunuliwa mpaka ya mwisho nimenunuliwa na mume wangu kitochi. Kwa nini? Ya kwamba nimesha nunuliwa simu nyingi naziangusha zinaharibika. Kwa hiyo nimenunuliwa sasa kitochi cha shilingi 1025. Kwa nini? Kwa sababu uharibifu kwenye mikono. Hiyo ni roho ambayo ina uwezo kukaa kwenye mikono. Ndio maana unaweza ukashangaa pia hata kwa mtoto fulani anaweza akawa ni muharibifu. Ipo tu. Mtu ambaye ana roho ya uharibifu kwenye mikono anaweza akashika kitu kifanye nini? Kikaribika tu. Anaweza kufanya vitu vikaribika. Kumbe ni roho ya mauti ambayo imekaa kwenye mikono yake, ambayo inatawala mikono, na ikiwa inatawala mikono itaachilia uharibifu. Kama ni kwenye sura ya kibiashara, huyo mtu ni mfanyabiashara ama huyo mtu ni anafanya kitu fulani, roho ya mauti ikikaa kwenye mikono, my friend, uwezi ukafanikiwa. Uwezi, ni hatari sana. Hauwezi ukafanikiwa. Nini? Roho ya mauti ni roho, na ndio maana ikiitwa, kwa sababu ni roho ambayo ina uwezo kukaa, ina masikio, inaweza ikafanya mapatano, hata ikiitwa ina uwezo kuitika. Kristo Yesu atusaidie. Ni roho ambayo ina uwezo kufanya mambo mabaya, inaweza kusababisha hasara kwenye biashara, inaweza kusababisha vitu mbalimbali kwenye maisha ya watu, inaweza kusababisha mambo mabaya. Nini? Kwa sababu ni uwepo wa roho ya mauti. Ndio maana akasema ya kwamba inaweza ikaelekezwa kukaa mahali popote. Inaweza. Sasa kuna zile ambazo zinaingia kwenye maisha ya mtu kwa sababu mtu amefungua mlango wa kukata tamaa, kama hivyo tulivyoangalia hapo nyuma. Lakini kuna roho ya mauti ambayo pia inaweza mtu akaingia agano kwa ajili ya mtu. Isaya 28:18, alafu tuombe. Isaya 28:18, nisome pale, labda nianze somo la mstari wa 15. Isaya 28:15 anasema hivi, 15: kwa sababu tumesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Tumefanya agano na mauti. Kwa hiyo mtu anaweza kafanya agano na nini? Na mauti. Hapo anasema tumefanya agano na mauti, tena tumepatana na kuzimu. Amefanya agano. Maana yake kama amefanya agano na mauti, maana yake wamepatana. Wamekaa wakafanya makubaliano. Mauti ni nini? Mauti ni roho. Kwa hiyo wamefanya, wakakubaliana, wakapatana na mauti ya kwamba, ewe roho ya mauti, tukubaliane kwa habari ya biashara ya fulani, tukubaliane kwa habari ya fulani, nenda kwenye maisha yake, nenda kasababisha hichi na hichi. Wewe roho ya mauti, tunapatana, nenda kamuue. Tumeona maendeleo yake fulani, nenda kwa mtoto wake. Kwa nini ana akili sana? Kwa nini anafanya hivi na hivi? Nenda. Kwa hiyo wana uwezo wa kupatana na mauti. Wana uwezo wa kufanya maagano na mauti ya kwamba liende likalete uharibifu. Ndio maana unaweza kusikia kwamba kuna mtu anasikia hofu ya mauti. Hofu ya mauti kabisa. Lakini kumbe ile hofu ya mauti ni roho ambayo imetumwa juu ya mtu. Ya kwamba nenda kakae juu yake.
Na bahati mbaya sana kwa wale watu ambao wako kiroho, wanaweza wakajua uwepo wa roho ya mauti ikiwa imeachiliwa juu yao. Ikiwa imeachiliwa juu yao. Wengine roho ya mauti ikiwa iko juu yao, huwa wanapata mshtuko kwenye moyo ambao unaleta hofu ambayo si ya kawaida. Yani unasikia hata simu ikiita, unasikia moyo unafanya nini? Unalipuka. Yani kana kwamba kuna kitu kibaya kinatokezea yani. Yani hivyo unaweza ukasikia hata yani kitu ambacho vile vitu vya kawaida kabisa, kama simu kuita ni kitu cha kawaida. Message kuingia kwenye simu inaweza kuwa ni kitu cha kawaida. Mtu kukuita inaweza kuwa kitu cha kawaida. Lakini uwepo roho ya mauti ikija kwenye maisha ya mtu, anaweza kasikia simu inaita alafu moyo unalipuka hapo hapo. Lakini si mtu. Au mtu anaweza kampigia tu. Labda mama amempigia, mama yake amempigia. Hey, ana moyo unashtuka. Hey, nene. Sio. Hiyo ni ishara ndogo ya kwamba kuna uwepo wa roho ya mauti juu ya mtu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hiyo inasababisha kuondoa hata furaha ya mtu. Anakuwa na wasiwasi, anakuwa muoga, anakuwa na mashaka. Wakati mwingine anaweza kusema nataka niende mjini. Moyo unalipuka. Nataka nifanye, yani hana furaha. Uwepo wa roho ya mauti. Bwana Yesu atusaidie. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Kristo Yesu ni uzima. Mwambie tena, hakuna ushirika na roho ya mauti. Kama kuna roho ya mauti kwangu, na ikataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu wasifiwe. Sijui wewe roho ya mauti kama imepata mlango kwako, lakini imekaa kwenye eneo gani. Wamepatana maadui zako kukuachilia roho ya mauti ufe. Waliofanya hiyo maagano wamelenga nini kwenye maisha yako? Tunaishi kwenye wakati wa nini? Wa mwisho, usisahau. Tunaishi kwenye wakati wa mwisho, wakati wa hatari sana. Ndio maana ni wakati wa mtu kuwa moto. Kwa sababu ni wakati ambao ulimwengu wa giza unafanya kazi kwa kasi, na ulimwengu wa Mungu aliye hai na hupo kwa ajili ya kutupa ushindi. Lakini sababu ya Kristo kudhihirishwa, alidhihirishwa ili kuzivunja hizo kazi za huyo ibilisi. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza usinielewe, hebu nyosha mkono wako mbele. Nyosha mkono wako mbele. Funga macho yako. Jesus. Funga macho yako kabisa. Tulia. Jesus. Uwepo wa roho ya mauti katika wakati huu, tuna watu wengi ambao watu wamewafanyia, wameingia maagano na mauti kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu. Na yale maagano ya mauti yaliyoingiwa, yale mapepo ya mauti yakaachiliwa juu ya mtu. Yapo tu. Lakini ametumwa. Mengine amepewa sadaka ya damu. Nendeni. Hakikisheni ya kwamba huyu namuua. Hakikisheni ya kwamba huyu mtu amalizi mwaka huu. Hakikisheni ya kwamba mnakaa kwenye mikono yake. Hakikisheni ya kwamba mnashughulikia eneo fulani. Asoge. Wameingia maagano. Nataka niombe kwa ajili ya mtu ambaye maisha yake yuko kwenye hofu, lakini ajui kilichofanyika. Kuna watu wamefanya agano na mauti juu yake. Watu wamefanya agano na mauti juu yake.
tayari, nguvu za Mungu zinatembea. Utaona roho ya mauti inavyokimbia. Utaona roho ya mauti inavyokimbia. Utaona roho ya mauti, nguvu za Mungu zinapita, zinapita paka kule nyuma, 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 mpaka kule katikati. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Bwana Yesu huyu ni mtu wako. Lakini kuna mtu anayetafuta kumuangamiza. Wameingia agano na mauti kwa ajili yake. Ninazungumza na hiyo roho ya mauti iliyotumwa. Hilo jini ambalo limepewa fedha, limepewa damu, likatumwa kumuua. Likatumwa kumuua. Likatumwa kukaa juu yake. Likatumwa kukaa juu yake. Wewe jinatwa ni mauti. Wewe jini mauti, nina mamlaka juu yako. Na ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwake. Hebu kemea, anaachia. Nileteni ya watu hapa mbele. Kemea tu, ongeza sauti. Usishangae, usifanye mchezo na roho ya mauti. Unaweza ukakaa na roho ya mauti bila wewe kujua miaka na miaka, lakini imekaa tu. Imekaa tu. Unashangaa vitu haviendi, kumbe roho ya mauti imekaa hapo. Unashangaa uolewi, kumbe roho ya mauti imekaa hapo. Watu wamefanya agano. Watu wameingia mikataba na hiyo roho. Wameiachilia juu ya maisha yako. Waliona una mafanikio, kwa hiyo wanaanza wameachilia uharibifu. Kemea kwa sauti ya mamlaka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wasogeze tu hapa mbele. Join out Misha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Endelea. Weche meatu. Weche meatu. Wewe jini mauti. Pepo mauti. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Ulitumwa. Umetumwa wewe ni pepo. Umetumwa. Nami ninakuagiza. Kwa jina la Yesu. Ulitumwa juu ya huyo mama. Umetumwa juu ya huyo mama. Umetumwa juu ya huyo mama. Umetumwa juu ya huyo mama. Kwa jina la Yesu umetumwa. Umetumwa juu yake. Umetumwa juu ya huyo mama. Umetumwa juu ya huyo dada. Kwa jina la Yesu machie, machie, machie. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. My God, bado bado. Kemea. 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 Ongeza sauti yako. Ongeza sauti yako. Kuna watu wamekwamishwa hapa maisha yao. Wamekwamishwa kwenye uchumi hapa. Kuna watu wamekwamishwa. Kuna watu wamekwamishwa, hawana raha ya maisha. Hawana raha. Upo tu unaishi, lakini huna hata raha. Wewe pepo mauti, hilo linaondoka. Wewe mauti uliochumwa, uliochumwa na huyo mwanamke, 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 uliochumwa na huyo mwanamke. Ya kwamba nendeni mkamuue, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie huyo kaka, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu mwachie huyo baba, kwa jina la Yesu mwachie huyo mama. Mwachie, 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 mwachie. Kwa jina la Yesu, wewe chini mauti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka kwa huyu kijana, kwa jina la Yesu, acha acha acha, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, ondoka, toka, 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 kwa jina la Yesu. Ongeza, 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 sio mchezo. Yako ambayo imepewa sadaka kubwa, yako ambayo imepewa sadaka kubwa, yako ambayo amepewa sadaka kubwa, yako majini ambayo amepewa sadaka kubwa, oh, yameachiliwa kutekeleza agenda ya mauaji, ya kwamba muueni kwa haraka. Oh, rikoria mashandarabosaya, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Chemea, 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 kwa jina la Yesu, chemea, kwa jina la Yesu. Nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu. My God. Bado. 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 Nenda juu zaidi. Nenda juu zaidi.
Nenda juu zaidi kwa jina la Yesu. Bado yako yaliyotumwa na watu, yako yaliyotumwa na marafiki wengine, yako ambayo yametumwa na watu, yako ambayo yametumwa na watu, yako ambayo yametumwa kwa ajili ya watoto wenu wasifaulu, kwa jina la Yesu wakwamishe kwenye lango la kielimu. Kwa nini ana akili sana? Yakatumwa huko kwa jina la Yesu. Nenda, nenda kwenye akili yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Freemason, achia watu, amwezi kuwaua hayo magano ya mauti na kuzimo kwa jina la Yesu Kristo. Hayo magano ya mauti na kuzimo kwa jina la Yesu Kristo. Freemason, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalasha moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu Kristo. Freemason, achia mtoto, mwacho mtoto, mwacho mtoto, mwacho mtoto, mwacho mtoto, mwacho mama, mwacho mama, mwacho dada, mwacho baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Acha kule nyuma, achia, acha kwa jina la Yesu, achia, acha kwa jina la Yesu, achia. Na washa moto, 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 na washa moto kwa jina la Yesu. Viti vya enzi vyote, viti vya enzi vya Lucifer, na vilipua kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, achia watu, achia watu, achia watu, achia, achia watu, achia watu, achia, achia watu, achia watu, achia watu. Macho dada, my Jesus, my Jesus. Hebu ongeza, ongeza, chemea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wasi muua, wasi muua, wasi muua, wasi muua, wasi muua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Machia, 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 machia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Toka, machia, machia kwa jina la Yesu, my Jesus. Freemason, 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 kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, ondoka kwa huyo mtu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia. Umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye mikono, kwa jina la Yesu. Umeshikilia lango lake la kiuchumi, umeshikilia lango lake la kiuchumi kwa jina la Yesu. Achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, acha kwa jina la Yesu, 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 achia, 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 acha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka kwake, acha. Mwachi haraka, mwachi haraka, mwachi haraka. Mazabau ya mauti imo moja kwa jina la Yesu, nabo moyo mazabau, nabo moyo mazabau kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. My God, apasu kuishi, apasu kuishi. Hebu chemea, chemea. Vita kwa huyu mtu imeongezeka saa hii, yani saa hii. Hebu chemea, ongeza. Apasu kuishi, yani ulimwengu wa giza wanazungumza, apasu kuishi. Kwa hiyo ni mapambano ya kufa. My God, my Jesus. Nenda juu, chemea, tumsaidie, chemea, tumsaidie, chemea, tumsaidie. My God, chemea, tumsaidie. Wanasema apasu kuishi, apasu kuishi, apasu kuishi, apasu kuishi, apasu kuishi. Lakini ni kama watu wengi wanaosema hivyo, ni kama jeshi la wengi wanasema apasu kuishi. Sio sauti ya mtu mmoja, sio sauti ya mtu mmoja, sio sauti ya mtu mmoja. Kwa hiyo ni jeshi zima ndilo ambalo linajibu apasu kuishi. My God, unaweza kuongeza sauti yako kwa jina la Yesu. Wapitishe hapa mbele, wapitishe hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Siku za mwisho, na huyu ni adui wa mwisho, mauti ni adui wa mwisho. Kwa jina wewe, toka, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anaachia, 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 anaachia kwa jina la Yesu, anaachia, anaachia kwa jina la Yesu, anaachia kwa jina la Yesu, anaachia kwa jina la Yesu, anaachia, anaacha kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, acha kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, acha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ch
Jesus. Kuna mtu anazungukwa na hofu. Hata wakati nazungumza hapa ya kwamba dalili za roho ya mauti, ya kwamba moyo unaingia woga na mlipuko, hiyo hali ikatokezea kwake. Hali ikatokezea kwake. Kwa ndani yake kaanza kusikia hofu. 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 Mapigo ya moyo yanaenda kasi. Hebu chemea. Chemea. Hebu chemea. Achia moyo. Toka kwake. Toka kwake. Hiyo hofu ya mauti iliyotanda juu yake, kwa jina la Yesu naiharibu. Pepo mauti, nina mamlaka juu yako. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Wezi jificha kwa hiyo mama, wezi jificha kwa hiyo msichana, wezi kujificha kwa hiyo mtoto, wezi jificha ndani yake, wezi kujificha ndani yake. Kwa jina la Yesu ninayo mamlaka juu yako, nayo mamlaka juu yako. Lazima utii katika jina la Yesu. Lazima utii kwa jina la Yesu. Lazima utii kwa jina la Yesu. Lazima utii kwa jina la Yesu. Na kwa moro tai kwa jina la Yesu. Toka kwake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus, hebu tulia. Nataka Roho Mtakatifu akuonyeshe kitu. Kuna watu ambao wako hapa. Jitihada zote za ibilisi juu yao ni wafe tu. Yani sio wanyang'anywe fedha, sio wazuiliwe, sio wazuiliwe sio kwenye nini, sio sio wasiombe, sio yani jitihada zote za mwisho wafe tu. Nataka nikuonyeshe kitu. Yani jitihada zote za kuzimu ni huyu mtu wafe. Hawana jambo jingine ambalo wanataka kwake. Hawako kumzuia kwa habari ya fedha, sio kwa habari ya nini. Wako kwenye pointi ya kwamba tunataka afe tu. Hilo tu. Hilo tu. Hilo tu. Nisikie. Ukiona ibilisi ameamua kwa mtu kutumia mauti, ili linaitwa pigo la mwisho. Lakini ukiona ameamua kufikia kwenye pointi ya kwamba tunatafuta tumue, walisha tafuta kumzuia mtu asifanikiwe, kumnyamazisha, kufanya jitihada nyingine nyingi, zilipofika mwisho, sasa huyu mtu ana kierere. Tulimnyamazisha siombe, anaomba. Tulisababisha, tulifanya hivi na hivi, ikashindikana.
Kwa hiyo inapofika kwenye hiyo pointi, inakuwa ni pointi ya mwisho. Tulimwambia aondoke kwenye hichi, akutaka. Kwa hiyo inakuwa ni pointi ya mwisho. Tulimwambia aache kuomba, anaomba tu. Nasikia sauti, ni maamuzi ya boma, usiingilie. Hebu kemea. Eti ni maamuzi ya boma. Kwa hiyo boma ndilo liloamua huyu mtu afe. Eti boma ndilo liloamua. Hebu kemea. Unaweza ukaenda juu ya hapo. Ni maamuzi ya boma. Ni maamuzi ya boma. Maanake ni boma zima kwenye ulimwengu wa roho. Ndilo ambalo limeamua ya kwamba huyu mtu afe, afe, afe. Ni maamuzi. Ni maamuzi ya kwenye boma. Ni maamuzi ya kwenye boma. Ni maamuzi ya kwenye boma. Kwa jina la Yesu, huyu mtu unayetawala. Yes. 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 Hilo ni rungu ambalo limewekwa bomani. Hilo ni rungu ambalo limewekwa bomani. Hilo ni rungu ambalo limewekwa bomani. Amwezi kuliua kama mtakavyo. Amwezi kuliua hata kama boma mmeamua, hata kama boma mmekusudia. Kwa jina la Yesu, ninaenda kwenye hilo boma na injilia kati hiyo vita. Kwa jina la Yesu Kristo, amwezi muua huyu mama hata kidogo. Kwa jina la Yesu, pokachia, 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 pokachia. Yesu anapiga. Pokachia, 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 pokachia. Yes, wakuu wa boma wanacharazwa. Pokachia, pokachia, pokachia.